niulize swali. And I asked this question, nilikuwa Nyali constituency juzi juzi. Nikauliza, tulipigia kura sisi watu ya ODM baba 2013, nikaenda vile nienda. But Uhuru Kenyatta William Ruto got into power in 2013. Mimi hisabu unaijua kimpango, na kebadi atakwambia huyu. Wakati tumeanza shughuli tulikuwa tunafanya clearing and forwarding. Na siku zile what gave you strength is your ability to fill what they call an entry or making declaration which requires you to understand the tariffs na hisabu vile unapigwa. So unajua? Sasa hisabu ya hapa hizi ni shinda. Sivyo? Mimi nataka niwaulize. William Ruto amekuwa naibu wa rais from 2013. 2014. 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021. He comes back to us in Mombasa and promises us wheelbarrow. And then, watu wengine wanaenda mbio kumfuata, ati twende hivi, baada ya miaka 9, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Then he comes here. Na mimi niko na uchungu, wacha niwaambie. Unajua kuna watu sahi wanaongea sana about me. Mimi sijibizani na wao, lakini wao wajue Hassan Ali Joho alifanya biashara kabla kuwa mwanasiasa. Na nilikuwa mfanyi biashara maarufu. Nashukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Mpaka leo nifanyi biashara maarufu. Tafautisha biashara zangu na familia yangu na uongozi, tafautisha. So utasema unaposema, lakini mimi nataka niwaambie when it mattered. Mimi nilikuwa na badi hapa. Na niwaambie story ambayo hamjui. Wakati tulikuja SGR launch, mimi mwenyewe nilikuwa nshaekwa kama kizibit. Kuanzia nyumbani kwangu magari yangu yashafungiwa. Mimi nilimpigia badi simu. Nikamwambia badi, mimi siwezi vuka daraja. Hapa tayari kuna GSU, siwezi. Tafadhali fanya mpango. Chukua gari ya wife, hata sio yako. Nifate Kibarani. Mimi nitapanda nduthi. Na nikaja mpaka Kibarani hapa. Nikaingia na badi. Tukapasua, polisi hawatujui. Kwa magari si ya badi si yangu. Polisi wanaona ni gari ya first lady wa jomvu. Wanamwata tu mama pita. Kumbe ndani ni mimi na badi. Nia yetu nini? Tunaenda SGR. Kufanya nini? Kupasua Mbarika. Na nia na waitu SGR. Tumtoka nyumbani. Urongo kweli badi. Tumesema yale ambayo tuwezi kuyasema tutayasema pale. Mimi nimetoka nyumbani nimesema na waitu SGR leo. Tukaenda. Tukaenda. Bahati mbaya tukatoboa polisi wote. Hawakutuona. Mwanaona ni first lady wa jomvu ya pita. Kumbe wajui mbali na mimi. Bahati mbaya tukashikwa na polisi wa mwisho. Geti hii. Polisi hawa. Na ule polisi mmoja alikuwa kwa rafiki yake badi. Sasa badi naye sio alikuwa anaona ni rafiki yake. Polisi hawa ni rafiki hawa. Badi aliona huyu rafiki yangu atanisalimie. Badi alifungua kioo kumsalimia. Yule polisi alisema ndio. Akachoma picha. Wallahi yule polisi alisema nini? Ndio hawa. Ile hawa atajeisha. GSU karibu blue. Utazingira gari. Lakini badi unajua ni mjanja. Akatumia ule ule usiwani wako na uspidia. Kambia basi mimi rafiki yako. Kambia sasa vile utafanya badi, ondoka. Mimi mwenyewe naondoka zaidi. Mimi siondoki.
Tena wasimu jeuri, sawa pole pole tumisi undo. Niko hapa, mimi ndio mwakilishi wa watu wa Mombasa. Huyu ndio mwakilishi wa watu wa Jomvu. Hii function iko wapi? Jomvu. Hayo yote tukiyafanya, tuweka msimamo. Kwa mama ambao tutataka kuyaona. Hapo tukifanya hayo, walitoka wengine. That very weekend, walikuwa hapa Changamwe, roundabout ya Kibarani. Wengi tu, wakituambia sisi ni mapumbavu. Hapo, wakisema sisi ya turu nalojua. And then one of them actually called me an academic dwarf. Ati huyo, governor wenu cannot understand what we define as dry pot. Mimi nikamwambia, you can teach me anything, but not pot matters, my friend. Me and the pot, we are neighbors. We live side by side. We grew up here. We've earned our livelihood here in the pot. All of us, we're connected in one way or another. Wale wote wakatuponda, who are now coming up to be the saints. Wao wamekuja, wamerudi, sasa wanasema wao ndio wazuri. Wakati when there was real issues, walikuwa pande ile ingine. Na alafu mimi nataka niungane mkono na Abdulswamad na Badi na Mishi waliposema, you will not sort problems za kiserikali katika jukwaa. Kama uko bunge, zungumza bunge. Mimi nataka niwaulize haya mama mbaye wanazungumza hapa. Mnajua kitu kinaitwa cabinet? Rais na mawaziri wake. Sivyo? Si mnajua hiyo? Hata hawa wabunge kipitisha kitu mpaka iende cabinet. Si mnajua hiyo? Izungumzwe, ipitishwe, itangazwe. Cabinet has approved this much amount of money for young people. Sivyo? Sasa hiyo cabinet ya sasa hivi, it is shared 50-50 baina ya Ruto na Uhuru. Sivyo? Sivyo? Sasa kama wao wanataka kweli kutatua issues, why can't they do it today when they go for the meetings? Why do they tell us only when they come katika majukwaa kama haya? Open your eyes and your ears. Fungueni macho na masikio. Kama mtu ana nia ya kufanya, ana uwezo sasa. Mbona asifanye sasa? No, tukumtuambiane kwa sababu sisi tuna tabia kusahau. Mimi nawaambia, na nawaambia mtanikumbuka. Mimi nakumbuka wanasiasa wa zamani kwa mfano, namkumbuka Sharif Nasser kwa matendo yake, tabia zake, ushauri wake na wengi. Nawakumbuka. Hata sisi ndo tukumbuka. Na leo hii nawaambia watu wa Msufini, msipojichunga, mkafungua macho vizuri na masikio mtatukumbuka. Wallahi mtatukumbuka. Because you know, nimeambia jana watu walikoni kwa mfano, sisi watu wa jimbo la Pwani, watu wa Mombasa, tumeanza kumpigia Raila Odinga kura 2007, 90% 2007. Tukaya tukampigia tena another 90-something% in 2013. Tukaya tukamiminia kura zaidi in 2017. So I want to tell you, if there is a time katika roho yetu tumeamini kwamba baba, safari hii you are toboa sasa. Halafu nyi mwati wa moto mumuati sahihi. Sahihi. Yani mtu waja watie hisia kali, ati mumuati baba sahihi. Ambayo tunaenda kutoboa. Na mimi nataka baba atoboe, wajua kwa sababu gani? Nataka baba atoboe 2022 ili 2027 aniwachie. Yule mwingine akienda hatuioni tena. Lakini baba akiingia namna hii, mimi
mimi niko nyuma hapa na mtaimi, asafishe njia, aweke mipango, arekebishe, afungue, aweke namna hii namna hii. Ikifika 2027, mimi ndio huyo ndani ya ikulu, my friend. Jamani, mimi nawaambia kila siku niangalieni vizuri. Kwa uwezo wa Mungu nitakuwa rais wa nchi hii. Niangalieni vizuri. Ndio maana sisi tuamini, na mimi nawaambia watu waangalie Mombasa. Mombasa must be emulated. Hapa hatuna ukabila, hatuna udini, hatuna urangi, twapendana kama kitu kimoja. And that is why mimi nikiwa rais, Kenya nzima itakuwa watu wote kitu kimoja. Watu wataishi nywe. Because we have lived it here in Mombasa. Tumekubaliana? So ndugu zangu, nataka niwaambie tuwe waangalifu. And I want to repeat this. Separate my business from my politics. I have been doing business since I was 19 years old. Miaka 19 nimeanza biashara. Unajua? Kusota nimesota. Mungu akanifungulia njia nikatoboa. So separate those issues. Sio lazima waje wafanye biashara, ndio. Nafanya biashara, lakini I am leading my people with loyalty, na mimi ni diligent na mwaminifu kwa watu wa Mombasa. Na unajua mimi nimeambia hawa ndugu zangu, even Abdul Samad knows, even Badi knows. When we have issues, first of all, nataka niwaambie, you know Uhuru Kenyatta is an outgoing president. Uhuru Kenyatta will not be in the ballot 2022. Si mnajua hiyo? Si mmemaliza time? Uhuru Kenyatta came and said he wants peace. Sivyo? First of all, unajua kama mimi na PS hatuwezi ongea Hinga, I will still find a way to communicate to him kwa jukwaa. Kaambia yule PS yule aambiwe kwamba kadha wa kadha, natayaona. Lakini mimi kama ni kiongozi wenu, na naweza kukaa na PS hapa tukazungumza one on one, iko haja ya kusemezana kwa jukwaa? And I want the people to understand, those that imagine it is necessary to always fight the president. President is outgoing. One. Two, he gives us audience. Badi, Abdul Samad, and Mish, did we not go to State House to negotiate on SGR? Malori afunguliwe. Na yalifunguliwa ya kuwafunguliwa. Semeni ukweli, hapa si mwishi jongu nyinyi? Munaona malori yakibeba kontena muyaoni? Si munaona? Semeni ukweli wa Mwenyezi Mungu, malori si yako hapa? Hata hapa mimi nimechelewa hapa kwa sababu tumepishana na malori mengi yamebeba kontena. Hiyo was as a result of our negotiation between us and the government. Ndio juzi hapa, mimi ni, I encourage Abdul Samad, he consulted with me and Badi, kusema kwamba KRA, Kenya Revenue Authority, wameanza kuangalia PIN. Kama PIN yako ni ya Nairobi, container yako ni Nairobi. Nimemwambia Kenya is one. And let Kenya Revenue Authority be reminded, we are a liberalized economy. Mkenya ako haki ya kufanya biashara pahali popote Kenya. So mimi if I'm registered in Kisumu, tunambia nisifanya biashara Kwale. Don't I expand? For example, I can have my headquarter in Nairobi and I import several kind of cargo that is meant for different parts of the country. Kama naleta furniture ingine, naleta ile outdoor for Mombasa. Ingine for Nairobi. Na ingine for Kisumu. Are you going to force me nipeleke zote Kisumu? And that is why we are saying some of these people sitting in office, they don't even know how to help mambo yende vizuri. And I am sure it is a decision sitting kwa mtu mmoja tu ambaye hana upeo mpana. And that is why we can resolve those issues today.
And then, to make it even better, let me tell you, right now nikitaka kitu, naenda kutumia urafiki na usuhuba baina ya mimi na Uhuru Kenyatta, nimwambie rais hapa naona tu barishi hivi na vile. But in 2022, when Raila Odinga becomes president, I will be very much in the government myself, and I'll be making those decisions myself without begging or asking from anyone. Tumeelewana? Tusema mama tu mimi, najua nitakuwa tu mdosi sana katika hiyo serikali. Na nitakuwa nainua simu tu nimwambie wewe, KRA, wacha mchezo wewe. Toa hiyo kitu haraka sana, unasikia? Unataka job? Unataka job bado wewe? Unajua nikiongea mimi ni kama baba ameongea. In the future. So ndugu zangu msidanganywe sasa. Msione hapa baadhi ameongea for 45 minutes. Nimemhesabia baadhi. Na anaona bado hajatosha alosema kwa sababu anaangalia siku zenu za usoni. He's looking into the future. Don't be told, you know, petty things by petty people ambaye hawana mbele wala nyuma. Unajua mimi hata nimemwambia na namalizia hii point. You know, Buddy talked about economic model. Wale watu ambaye hawajui, tumeenda shule pia sisi, mstone hivi. And we understand certain things. And I'm going to make it simple for you to understand. Kitu inaitwa economic model. There are principles that must be followed to create a model that is responsive to the demands and the needs of the people at that moment. Principle number one is that that model has to be interactive. Because, you know, you may get it wrong. Oftenly you may think, and the way these other brothers of ours are thinking, kwamba it is only monetary. And that is why they keep announcing, tutaleta pesa. Tuleta pesa. Mimi nauliza, pesa ambaye hazifuatwi na policy mzuri za serikali zitakuwa na faida kweli? Na nataka kufanya mfano mwepesi. Sasa hivi hapa mimi nichukue hawa vijana wote. Niwaambie kuanzia leo nyinyi hamuna pesa, mimi nitawapatia bodaboda kila mtu. Na nimpe kila mtu bodaboda. Alafu nikishampa kila mtu atakuwa na bodaboda yake. Na wakiwa na bodaboda, nani atakuwa customer sasa? Nani atakuwa customer? So that is why a model must be interactive. We must understand you. And sometimes the solutions are basic and it's in only what you call policy. Umeelewa? Mfano nitakwambia. Hapa watu wanataka hii policy ya uchumi huru. It is better to them than money you're going to give them. Sivyo? Watu wanataka kuona environment ya serikali ambayo mambo ya ushuru, mambo ya licensing. Tumeelewana? Mambo ya environment that will enable you to do business. But if you fool us, but you think the only problem we have is money, you're fooling yourself. Tuko na shida za kisheria. Tuweke sheria ya kwamba hata nani aje, tusione kamwe mtu ambaye anasema lazima container itoke hapa iende Nairobi. Tumeelewana? So iko shida nyingi ambayo zinaweza kutatuliwa zaidi na sheria, alafu pesa baadaye. Lakini sasa nikupatie pesa wewe na kimoja. Halafu sasa hivi Kenya Revenue Authority inakungoja kuchukua 30,000. Nimekusaidia nini? Mwezi ujao tena Kenya Revenue Authority wanakuja wanadai kodi yao. By the time you realize pesa yako yote umelipa KRA. Lakini tutengeneze sheria ya kwamba kijana wa miaka haya mpaka miaka haya akitaka kufungua biashara asilipishwe ushuru, asilipishwe license, asilipishwe kadha wa kadha, na apewe miundo msingi ya kuweza kuboresha biashara yake. So economic model must be defined beyond just about money.
They've made us to look like fools. All they say to us, Toilette, I want 20 million, and then what? You'll find a way to take it back. Using Kere, using UE Gibbs, using that other institution, we know you can take it back. So let us look at the law. Sheria gani inafaa ibadilishwe leo? Ndio mtu akipata nafasi ya kufanya biashara aendelee. Sio kama tupatana. Mimi nawaambia, I am advising you as the people of Mombasa and the entire republic. Now let us be careful. Let us be very careful. Sasa hii ni msimu wa siasa, watasema mengi. Na wengi walikuwa hapo zamani. Hawayasemi siku zote. Sasa leo wanakuwa wajua kusema zaidi, lakini hawajui kama hapa ndio headquarter. Badi peke yake ameongea dakika 45. Badi peke yake. Na dakika 45 mimi shafika wanao pasi. Wallahi. Uchungu mwingi. So acha nimalize hapo. Niseme na waomba. Sikujua kama nafika wanao. Mimi naomba ndugu zangu muwe waangalifu. Muwe nini? Waangalifu. Alafu pia yale matendo yetu ya leo tuwe na considerations into the future. Tumeelewana? Alafu pia tushukuru ushirikiano wetu na taifa, serikali ya kitaifa. Bwana PS, send our greetings and appreciation to His Excellency, the President of the Republic of Kenya, President Uhuru Muigai Kenyatta. Mnamsalimia, mwonesheni kwa mkono PS ajui. Mnamsalimia. So.